2022 akazindua hii mradi. Si mnaona mradi imeisha? Si imeisha? Sasa vitu kidogo ambaye inabaki nataka kumkumbusha ndiye aende kutusaidia. Mr. President, unaona perimeter wall. This hospital is very beautiful and is exposed. Please tusaidie tupate hiyo perimeter wall. Namba mbili, tusaidie tupate modern kitchen. Unataka jikoni ya kisasa? Simutoa sauti. Namba tatu, tunataka modern laundry. Ili mukirara, sheets zinauzwa mzuri, mwingine akikuja anapata imekuwa clean. Namba nne, Mr. President, namba nne, mwaka rio hina ryako iwa. Namba nne, we want ICU na HDU. Kweli hao namna gani? Kweli hao namna gani? Namba ya tano, we want a mochari huko juu, kwa sababu mahali ilichengwa iko karibu na mahali watoto wanapatiwa. Namba tano, waja nimaliza hospitali kwanza. Nikimaliza hospitali nikuje market. Sawa sawa.